Classic 105. Classic 105. Did you hear this? Hey, do you know, by the way, that guitar guy has denied? Akoko Gazette, you start page 3. He has denied. Amezema ajapewa gari. Ngoja umsikie hapa saa hii. Huh? This is him, Kitonga. Alof, velo kenga nsikie kitu yoto nasema nimepewa gari, hiyo ni ugongo tupu. Mimi still niko kwa nyumba, nimetulia. Niko social distance, nimekaa tu hapa nimetulia. Sanitize. Nuna sanitize yako ndiyo hii. So watu wache kudanganyana. Onge ukweli yenye iko. Na mimi ndiyo Michael Njawa Kitonga. Ndiyo. Watu kuongea uongo. Yeye hapo uongei hata kama unye. Haongei kama yeye. Na hapo uongei kama yeye. So he has denied. Ambia star wafute hizo vitu na blogs wafute hizo vitu wanaandika kwa gazeti. Na raba. Yes. Na ungesema umepewa. Oh jamana yeye. Unajui marketing. Ungesema umepewa. Yeah. Sasa tukuongeze na mazawadi huko. Ukianza kusema hata niko hapa sijafikiwa na kitu watu wamekuwa kinogelelea sijafikiwa utafikiwa. Unafaa hata wewe utafute hizo shati za vitenge. Za tiles. Yeah. Na ushike noti ya Kenyatta hivi useme I'm not sure. How I wish uanze ma caption kama hizo. Only God knows. God is my witness. Ewe ukishika hiyo noti ya Kenyatta senior. Yeah. I'm coming home. You know, uanze vitu kama hizo. Sasa ukianza kusema niko hapa hata naendelea hizo vitu natesekea hapo humo. Wewe unachoma. You fake it until you make it. Attitude is everything. Yeah. Chanuka, be in the know with Maina and Kingangi in the morning.